Bwana Yesu asifiwe sana, mama mcha Mungu. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo na natumaini ya kwamba haujambo. Basi leo tena ni siku njema ambayo Mungu ameifanya kwa ajili yetu. Tukumbushane kuhusu kunyamaza. Kunyamaza wakati wa mafarakano, kunyamaza wakati wa mabishano, kunyamaza wakati ambapo hamjakubaliana kwa swala fulani na mume wako. Amen. Kuna faida nyingi katika kunyamaza. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali 13 na mstari ule wa 3, nasema ya kwamba yeye alindaye midomo yake hulinda nafsi yake, bali yeye asemaye kwa haraka ataangamia. Amen. Yeye alindaye midomo yake hulinda nafsi yake. Mama yangu mpenda, tumesoma ya kwamba ni vema sana kuilinda midomo yetu. Amen. Kwa hiyo ni vema kutambua wakati bora wa kusema. Lini useme, ni muda gani useme, ni namna gani useme. Si kwamba utakaa kimya kwa sababu unaogopa. Hapana. Hapana. Lakini unakaa kimya kwa sababu unajua umuhimu wa kunyamaza. Amen. Unajua umuhimu wa kunyamaza na umuhimu wa kusema kwa wakati unaostahili. Amen. Wakati wa mafarakano au pale ambapo mke na mume kuna kitu hamjakubaliana. Kwa mama, ukiona kama kusema kwako kunaweza kukawa sababu ya furaha kutoweka humo ndani, ni afadhali kunyamaza. Amen. Ukiona kwamba ukiendelea kusema kutaingia hewa mbaya ndani ya nyumba, ukiona ya kwamba ukiendelea kubishana, furaha, amani ndani vitatoweka, basi mama yangu, ni bora kunyamaza. Mithali 17:28 nasema ya kwamba hata mtu mpumbavu hudhaniwa kuwa na hekima kama akinyamaza. Mama yangu, umesikia hapo? Kwamba hata mtu mpumbavu hudhaniwa kuwa na hekima kama akinyamaza. Sasa mama yangu mpendwa, hautakuwa mjinga ukinyamaza, hapana. Hautakuwa mpumbavu ukinyamaza, hapana. Lakini kwa sababu umejaa hekima ya Mungu na unataka kulinda furaha ya nyumba yako, kuilinda amani ya nyumba yako. Amen. Sasa kama mama, ni bora kunyamaza. Ukiona kwamba hilo tatizo litakuwa kubwa ukizungumza, basi ni bora kunyamaza na kuchukua muda wa kuliombea. Ombea hiyo swala au hiyo tatizo, ili kwamba Bwana Yesu akupe hekima, atoe hekima. Ombea hilo swala ili Mungu akupe hekima, namna gani utalitatua, ni namna gani usimame ili hiyo shida iishe. Amen. Muombe Mungu akupe hekima, hekima ya kuzungumza, hekima ya kusema, maana kumbuka, kwa wewe peke yako hauwezi bila kuwa na Mungu kukusaidia. Amen. Na Mungu wetu sio kiziwi, anasikia, anajibu. Amen. Na pia ni vema sana kumsoma mume wako.
Mamangu mcha Mungu, ni vyema sana kutambua mume wako, kumsoma mume wako, mwelewe mume wako. Ikiwa mume wako wakati amekwaruzo, anapata hasira haraka, basi inabidi wewe kama mama umsaidie. Utamsaidiaje? Pale ambako unaona kwamba amepanda, hasira yake imepanda, basi wewe ukikaa kimya utamsaidia. Ukinyamaza kimya itasaidia kuepusha ubishi na ugomvi usiokuwa na msingi. Amen. Hebu nitume kwa mfano. Kwa mfano, wewe mama unajua kwamba mume wako wakati wa machafuko au wakati wa mikwaruzano hachelewi kukuinulia mkono, yaani kwa lengo la kukupa kofi. Amen. Hachelewi. Sasa wewe kama mama mcha Mungu, ukiona kwamba anataka kuinua mkono kukupiga kofi, wewe nyamanza. Nyamanza, alafu huku kimoyomoyo unaifunga hiyo roho kwa jina la Yesu. Unamwambia hii roho katika mume wangu naifunga kwa jina la Yesu. Maana sio yeye, inabidi umsaidie. Na utaona ule mkono utashuka tu. Unakemea kwa jina la Yesu, huku moyoni umekaa kimya, mdomoni mwako umefunga mdomo, lakini ndani ya roho unakemea hiyo roho. Nasema katika jina la Yesu tunaona Mungu li hai, ninafunga hiyo hasira ambayo inataka kumsumbua mume wangu, na ikemea katika jina la Yesu, na ninaombea mume wangu utulivu. Amen. Na ukiomba kwa kumaanisha huko moyoni, hakika Mungu anatenda. Sasa shida inakuja hapa. Pale ambako mume ameinua mkono, sasa ndo nakuta mwanamke anaanza, nipige sasa. Nipige. Unajifanya wewe ni mwanaume, nipige sasa. Yaani wa mwenzangu, ukifanya hivyo tu, hapo unakuwa unachochea hasira. Yaani ile hasira ya mume wako ndio kwanza unaichochea. Ndio kwanza unaipa nguvu. Ndio unakuta sasa mume hapo hasira inampanda, anafanya hata yale ambayo asingeyafanya. Kwa sababu gani? Amechochewa. Yale maneno yako yamekosa ni kichochezi kwake. Alafu wewe mwenyewe ta nguvu za kupigana hauna, lakini tu ndio huyo unamchochea. Kwa hiyo mama mwenda mbinguni sio mama mchochezi. Anakaa kimya. Amen. Anakaa kimya. Akiona kwamba hapa kuna tatizo, analiepuka. Amen. Anaepuka kuzua machafuko. Anaepuka kuzua ugomvi. Anakaa kimya. Kwa mama mwenzangu, ni vizuri kunyamaza. Ni vizuri kunyamaza. Na ukiona kwamba umenyamaza, umekaa kimya, lakini shida haliishi, endelea kuliombea. Endelea kuomba ili Mungu afanye njia. Ukijua kwamba kuzungumza kwako kwa sana hakuwezi kubadili kitu, lakini ukienda mbele ya Mungu, ukapiga magoti mbele za Mungu na kuliombea lilo swala, Mungu afanye njia, Mungu afungue njia, Mungu atende. Amen. Mungu atatenda. Na katika ile kuomba, naomba Mungu akupe hekima na maarifa, ili upate muda mzuri, wakati mzuri tena wa kulizungumzia hilo swala.
Amen. Endelea kumsihi Mungu akupe wakati mzuri wa kuongelea hilo swala, na kama mmeliongea kwa wakati mzuri lakini bado, mama zangu, usife moyo, endelea kukaa kimya na kuomba Mungu akujaze hekima. Endelea kukaa kimya na kuomba Mungu aendelee kufanya njia. Wakati mnaona mnaongea tena sasa inapanda, hamuelewani. Wewe usipande juu, endelea kukaa kimya huku kiliombea. Nina imani kabisa ukiendelea kumtafuta Mungu, useme sana kwenye maombi, yaani maneno yako tu yafungue mbele za Bwana. Lakini wakati mnaongea na mmeo na hamjaelewana kwa kitu, wewe uongee machache ili kuendelea kuweka amani ya Bwana na furaha ya Bwana ile kutawala katika nyumba yenu. Maana kama mama, wewe ndio mjenzi wa nyumba, wewe ndio mlinzi wa nyumba. Kwa hiyo una jukumu la kuilinda amani na furaha ya hapo nyumbani. Kwa hiyo ni haya tu nataka tukumbushane kwa leo. Mungu akubariki. Amen.